Hawa wamechukuliwa ni wakandarasi wanaohusika na Mto Sinza. Mto Sinza ni mradi mkubwa ambapo serikali imewekeza bilioni 32. Na mkandarasi ameanza mradi huu muda sasa ni karibu mwezi wa 4. Na hata sasa tunapoongea ameshalipwa bilioni 4.8. Lakini ukiangalia maendeleo ya mradi unasuasua. Kadhalika barabara ya Kivule. Ile ni barabara inayojengwa na mkandarasi wa Nyanza. Na hivi tunavyozungumza ameshalipwa 15% ya gharama za mwanzo ambapo ni takriban milioni 887. Na Mheshimiwa mkuu wa mkoa alipopita katika kukagua mradi huu alipambana na chuki za wananchi. Kwa yote haya kwa mujibu wa Mheshimiwa mkuu wa mkoa ni mambo ambayo yanahatarisha amani na kuwachonganisha wananchi na serikali yao.